Nakuwerera nomba wale tukana mwai Roma na mbwa iwe. Musura obe. Ungana ntukensira wachime zisha nchabula mano iwe. Wachime zisha iwe chichabula mano iwe chapa kitu iwe wako atafi dread fiat kwa iwe. Ata se ati iwe international mungu tukana mungu tukana mungu tukana nishi. Kana ule tukarine iwe. Wanu ifi kofi ya baba matako kufika kumutwe. Tapale te waba uli chipuwa fiat. Tisi noko kwenye upanga ama shonga taunu mkafie tisushifika fieka. Iwe ungara pingira ine iwe. Iwe wanani iwe korwe iwe. Ungara tukreba mami iwe. Iwe ule tukreba mayo ine. Nishu kwa tukira mama yoyu. Wawawano kwe mikonko pa matako yoyu. Kara ule mbelesha yoyu. Atase yoyu. Kukwine wakuishi watu waipono noti kuline. Kara ule mbelesha yoyu. Ule fuwa chose chero kamba ina chena. Ule ambane chero chose ule. Nani mwachi usi mkwamba nani mwachi. Iwe nana ukwata sana maka. Nishita tawawa mshako dredjo. Mutani mwanzare msungo kumilisha kumona mafina mabombasa mambo kuchinja kwa mbuku na wakona kilini. Atase chinga shwe cha shoko kuya kona muna maroji bali chifranka mu malubomu chamu cha shoko kuya mu maroji because of ntare mwanzi musa mukuna mu ponte atase uli wachi very sana nyongara pointa za mbeji magic iyo tawasha tukura kuya bandaramu kulia kwa ule ponte fia opo twa kumfa sana wona utre ku tre kumfa sana tukira ba fia shina kwati kwati nokwa kwate ya god na iwe wati nokwa kwate ya god musura ove finishi nokwa fia kwate we fia god. No kwa ngati kwa tea kwa tinga nga pati kimine wa ndayo. Pati wa uli nda. Na nguli wa mai teki wafunye yu. Nishi wala kumisha yu. Nishi tuwa kumfa sana tuwa kumfa sana. Waipono waipono. Wisa na kuline wwe. Chakule takuline. Hine teki unguishe wwe. Haka mbaki ya iswea. Ukeshe misango le misango. Ukeshe. Boundary wwe chingola. Nishi natu kuputuwa wukala. Boundary ni chingola. Nishi wukala waputuka. Kala uli nchinya yu koro. Watase. Mizisha ni wewe usamkula na nini usamkula pa TikTok. Mizisha ni njoo ufide mbango wangu. Uda kumba kuna tuno bebe tumeleka kwa smart. Mista umana kwa nini kwa kwa smart na ripa stage. Tamu kumbwa. Na wewe ni mwana kashi mwenda na wewe ni mbwa shinenu. Atimula tukana. Kakutuka. Inishi la kutuka. Bati nkakutuka. Tulatumili tuwa wabili na kukunshi. Tukapona. Rokeshi watikanshi kwa ba why me carries millionaire. Why me grade 3. Nisha kwa tamano. Nindiwa wali wako na huyu. Kitule pangefia upo watase. Kada ule mberesha. Shini na mtu mbuma ini. Tae nchowe yapo wa mtoro tu mbuma. Tore toro kana kwenye. Shini na mtu mbuma ini hao. Nangu shida pa mkoro mino ini yo. Nila mtu mbuma ino chikara. Luku na nende kwa na mwikunika fia date. Luku at my house. They clean kwa mida kulita house kufika na kuma dozi. Atase na basa pote nimbo. Shwa mnika fia nchushi. Shungwa nini mbosho obe ini yao. Shungwa nini mbosho obe musula obe. Leave me alone.